Una Moreo. Igori, Igori, Igori. Moko non Baba. Baba Raira. Namira Hoy. Keroka Hoy. This is the right time for you 2022. Kuingia State House. Wakati imefika ndugu zanguni. Wa Kenya wote. Waseme kwa sauti moja. Shatani, get behind us. Nani ni shatani? Ukipika kura ya baba, baka mutafutie baba majeshi yake. Mfinya, kumfinya. Hawajasikia hiyo, mambo ni kwa ground, sivyo? Ya huu, sasa anasema